¡Amita! ¡Amita! Oh, ¡Fatil! ¡Ah! ¡Fatil, buen día! ¡Mambo! ¡Poa! ¡Vipi! ¡Poa! ¡Ajá! ¡Salam tu! ¡Mwanaume mzima kama mimi pambaja inaweza! ¡Ah! ¡Mimi sijakuona! ¿Kwani uliko wapi hivi? Nilikuwa pale na hesabu hesabu watu. ¿Kuhesabu watu? Ndio kazi yako siku hizi ama ndio yapi tena? Ah, sijua tu mambo ya mtaani, yani ukiketi ndio hivyo basi. Hatuna kazi za kufanya. Sio unajua wana nini? Wanarika tu tuko hivyo. Lakini sivuti bangi mimi mwenzako. Kwa hivyo naona huyu ni Hamida na mfuata leo nimepata nafasi. Nakimbia. Huyu hapa Hamida basi mueleze. Sasa Hamida, uko na kuulizaje? Ona ulivorembeka hivyo? Aha. Yaani nakwambia yani nikukua na moyo wangu unashtuka yani. Aha. Mwenzako yani nimekupenda. Umenipenda? Kunipenda mimi? Sasa kwa naongea na nani mwingine nakwambia wewe nakwambia nakupenda mbona unaniuliza kama nakupenda wewe? Wanipenda mimi? Umekaa hapo yani wewe mwenyewe mzima mwanaume mwenye suruali tena suruali ndefu sielewi. Sasa kwa nini unataka kuvadera? Ah, wafa kuvadera. Maana mwanaume yupi hana kazi mjini amekaa tu hivi akihesabu watu. Ah! Ngoja nikuambie wewe Hamida wewe una madharau sana mtoto kwa vile umekaa mtaani vile lakini mimi na ndugu zangu mmoja nitakuta wewe. Sikiza mwanaume mzima wasema Bill Gates utamfika na kuuliza tena utamfika. Bill Gates ana kazi zake, ana manyumba yake, ana magari yake. Hamida nakutaka, Hamida nakutaka. Ukiniona hivi na kabei rahisi hivyo ulivyo. Sasa sio bei rahisi. Angalia. Nakuulizaje Hamida? Waweza kuwa na hii? Hebu niangalie vizuri. Wataka nini wewe? Wewe si wasema wewe si bei rahisi. Sasa mimi nataka nini nikakununulie machungwa leo? Machungwa. Tena wasema machungwa. Mwenzako wanunua magari, wewe wanunua machungwa. Hebu mwanzo jiangalie. Mbona tusijui mbona wavaa hivi? Nenda na kukunulia dera na kununulia chupi. Haya yote yavue baba. Haya yote. Nenda zako huko bana. Nenda zako huko mbona una nini? Mwangalie. Dada utakufa bila bwana mjini huu bwana. Utaenda utatobolewa ukianza kuvuja utanipata mimi hapa hapa tu mwangalie shoga. Nakwambia nina bwana. Bwana nani huyu? Yule bwana kiteke kitini hema kitumbo hivi hata fika kufiki yule bwana. Acha nikwambie. Mkuki mimi ndo mimi hapa mkuki. Nini? Mkuki upi tena? Mwangalie. La. Angalia chunga upepo huo sikuangushe. Upepo upi huo? Mimi nimechukuliwa na gari. Wewe nenda kakae pale ukahesabu watu. Na ninakaa hivyo. Mwangalie. Sijui nini vile. Toto kinkonda kona hapa Hamida wewe unapenda nani? Nilikuwa nataka nikufanye kama feva vile. Hamida nakupenda, Hamida nakupenda. Angalie. Angalie Hamida. Ah, my containers zilikuwa zinakuja huku hata sikupata kuelewa. Wait a minute. Yeah. Hello. Habari yako? Nzuri. Mambo vipi? Nzuri sana. Kwani wewe leo umeacha wapi bonge lako la masidi tukatembea miguu hivi? It's called adventure. Ni mama kuja huku kupigisha anya hii kazi ya kukaa kwa gari kweli haisaidii. Ndio nikaona da. Acha kwanza nitembeze magoti yasikije yakachapana bwana. Vipi? Bora mrembo hivi bwana. Asante. Mwanamke. Hapo zunguka tuone. Tafadhali. Si wanijua. Nakujua lakini unaona mara ya kwanza wewe. Hizi vitu acha tuangalie kila siku. Ushaziona, utasizitizama. Hivi nieleze uko unaenda wapi? Niko naenda pale tu hivyo. Unaenda kutizama kitu fulani vile. Huku. Atakaa nini mstuni bana? Hapa si mstuni, hapa hivi sasa nilikuwa nakujiwa yani. Na nani? Kuna kitu fulani nilikuwa nafanya. Si ati kujiwa yani simaanishi nakujiwa vile. Sawa basi. Cut the short story. Why can't we have something to do? Ngoja kidogo. Hey, vipi? Mwangalia hao tena. Hivi ndo yani wanaume tajiri wao. Wewe nini wewe? Bwanyenye, wajifanya bwanyenye, hata ungekuwa bwanyenye usingekuja huku. Mwangalie.
Na ule msichana yuaka kibonge, sura mbaya hivyo. Wana kufanya nini? Wewe nimekuambia mara nyingi uache kututi watu. Watu ujui mtu ni nani uanza kututi. Unajua huyo ni nani huyo? Sitaki kumjua. Wewe mjua? Namjulia wapi huyu? Ndio huyu basi, emueleze basi. Mimi ndo nakutaka. Wewe ukimwangalia, wewe na yeye mwakishana. Wewe vile, ajifanya mzungu. Sunani. Mzungu yupi huyu mwenye ngozi nyeusi? Mwangalie. Look at me. Look at yourself. Ona. Ona. Kuna rika hapa. Rika yangu gani yenye hata hanitoshi. Hata hanifiki. Hanikaribi. Kaka vipi vile? Nini kimanyoya kwa kichwa amenyoka kwa kichwa. Hapa ni mimi hata. Hapa ni mimi yangu. Wapatana na kongela mwanaume. Huyo ndiye akupe. Huyo ashakupita klasi my dear. Nini? Hebu nisikize mwanzo mami. Ngoja. Mimi hapa ni mimi nina yangu. Nina yangu. Hauna. Hakuna chenye unacho. Hii nini? Hii waita Saison vile. Hizi ni milioni. Hauwezi hapa. Hakuna mzinga wako kwa mwezi. Mwangalie mjinga gani? Tuna yeye kimeja kwa jeje hapa cha bwanyenye. Mwangalie. Hata si niguse. Wewe bado langu. Si wewe ni dada yako lipi? Hata wajua. Wajua. Wewe siwezi kutoka. Hata hauna. Hauna nini wala nini. Toka mbele yangu. Mwangalie vijido gani? Kama mchoka. Wewe ya pigo wewe. Wende kwambia utapigwa wewe ukione wewe. Nani? Na kwambia squeeze. Wanaume hawa wanajifanya bwanyenye hata hakuna bwanyenye. Wote wajifanya tu na ule kisichana kile. Bonge la viazi hilo muone tu. Ah, Amida. Sikuenda kufuta mabwanyenye huko, sikuenda kuwapata. Nani kakwambia yule bwanyenye? Bwanyenye afanya nini msituni? Afanya nini huku? Mimi nimekuja hapa kufanya video. Huruma gani? Nenda kamhurumie. Haya, sikuita mwita vipi? Nenda kamhurumie huyo mwingine. Njoo. Na mimi nikikwambia nakupenda namaanisha vile. Mimi si kama hao mabwanyenye wanakuacha kule ukilia bana. Lakini mbona hujai nionyesha wanipenda? Mimi nakwambia nikununulie machungwa matobosha hutaki. Ninunulie basi machungwa. Utakula machungwa? Nitakula machungwa. Avocado pia? Zote. Wajua kuna yule kamao yule anaosha kuna jamaa fulani ya kulia nini afika mutura. Hata siji lakini nitakula. Utakula? Bora wanipenda. Nakupenda mimi mwenzako. Nakupenda sana. Mabwanyenye hawa wa squeeze. Bure tu. Waache wale ba. Mimi nakwambia kwanza mapenzi. Kwa matamtamu. Alafu Amida. Amida. Ndio wewe sasa. Ndio hivyo basi. Mimi nakwambia waache wale. Wewe mbona mwanzo huyo binti alikuwa na hicho bwanyenye hata si bwanyenye kile. Ucho kile kimtu kilipita pale. Umeone huyo binti. Unaona yule hakuna mambo gani. Wewe nakwambia sasa hii ni top class. Yule hakuna. Nakwambia. Nywele za farasi ambaye kichwani yule. Mimi ndiye nimeshangaa mpaka nikamwambia. Hizo vitu ndio vile wazungu hivi. Sasa hizo kama ndio yepe hayo. Hebu tukawaache twende tu. Twende. Wewe. Madam Suni dondoshe kidogo pia mimi nionje. Eh? Cheki teke msee. Wewe. Alafu umebonda ya nini sasa? Cheki madam. Cheki. Ama vitu umeanika ni upatiane pia ama aje? Kuna tatabu. Unanikuza mimi wenyu? Nakukaa? Pia sasa mimi si staff. Unanikuza nikiwa kama nani? Wata una adabu, kama una kazi ya kufanya tafadhali, enda kakae pale chini, unasikia? Wenda! Ama kwa kanga kushinda ukinisumbu, una hata adabu. Una vitu mnatembeaga huku mkiuza. Wani iko na TV ndani. Wenda, si wewe kanunua yako ama uwe? Wewe kijana. Enda. Nata adabu. Enda. Nini mzai? Ambiaga ama madem saa zingine. Uambie ni nini ananikeleleshea nini? Sasa ametuanikia nataka tufanye. Unataka nikikuona nifikirie avocado. Najua ni nini iko hapo. Ni nini eh? Sasa nasikizi sijui nini nasumbua. Kwani wende nimevalia?
Nuna mna mlikuwa mnabishana na John, unajua huyu pia ni kijana tu kama wewe. Kwa nini kivaa ni yeye nimevalia? Mimi si nimevaa tu nguo na natembea. Kwa nini vibaya? Hai? Si vibaya vile, hata mimi ni venye ninaona. Lakini kuna vitu vingi yenyewe watu wengi nyinyi kama vijana. Unajua mimi saa hii nimekuwa mzee na kuna vitu vingi mimi nimepitia na nimeona ambayo labda wewe unatarajia kuona. Si vibaya mkibishana, mkibishana njiani, lakini ujue hapa hapa malipo ni hapa duniani. Venye jinsi unavyovaa si vibaya. Lakini hebu nikuulize. Unajua hapa nje wanaume hutamani tu ile kitu wanaona kwa macho. Jinsi unavyojivaa sikatai, ni vizuri. Lakini ukiwa pale nje, alafu nikuulize, mtu akupate, alafu upate umerepiwa. Utamlaumu huyo ama utamlaumu wewe mwenyewe? Si yeye, si mimi nikupa tu huo. Kumbuka nimekuambia, unajua mtu ataendea kitu ambacho kinamvutia macho. Na wacha nikuambie jinsi unavyovaa, hata nakuambia mtu yeyote hata kosa kukuangalia hata mara 10. Jinsi unavyovaa. Hebu nikuulize, kwa Biblia hata tunaambiwa our body is the temple of God. Na kile kitu hata jinsi tunavyovaa. Unajua watu wengi huvaa kulingana na venye wanaona wenzao huvaa. Haya ni yanapita. Haya yanapita. Lakini ukumbuka maisha yako ya baadaye itakuwa vipi? Uanze pale, uende pale nje, uruke na kila mtu, kila mtu. Sasa wewe, hebu nikuulize, unataka bwana wakuoa ama yule tu mwenye anatakuwa anakutuma? Atakuwa anakutumia kila siku. Wewe utakuwa tu kama kifaa ama kifagio. Ukishatumika unaachwa hapo. Unatafuta. Oh, unatafuta bwana. Sasa basi, kama unatafuta bwana, huu ndio wakati ambao lazima wewe mwenyewe uanze kujiangalia. Na uanze kufikiria. Sisi wanaume wengi kuangalia venye mtu huvaa, alafu anavutwa. Natumai unasikiza. Na mimi ningependa sana kama unataka maisha yako yawe mazuri baadaye, iwe chanzo ama iwe jukumu lako kuanza kukaribia jinsi unavyojivaa, jinsi unavyotembea. Hata usifanye kitu kwa sababu umeona uvae nguo fupi, kwa sababu umeona mwenzako amevaa nguo fupi alafu ndio unaona hapo ndio maisha. Hayo sio maisha. Mimi mwenyewe nimeanza kuuza gazeti hapa hapa, nimekuwa nikiona. Kuna wale ambao nilianza kuwaona siku hizi ni kama fagio, siku hizi hata wamezeeka zaidi. Kwa nini? Tafakari hayo. Do.